karibu mtaalamu wake wa wanema kwa matsiro ni ta Philip Kamoya nimete uh, watanzi award uh, katika makuoni sub county makuoni county na kelap ndine ba katika natarenu. na na ni katika na tarenu ni kanda with the una wa maundola ambundi isi na kwa ni ende na omeka ni matetezi ya miyalangi katika kitsio

kwa hicho kipindi umetukaribisha hapa yeah. na ile kazi umefanya mkiwa mm. nashukuru sana hata mm. mahali sifa zenu zimefika mahali mmeuza hiyo miche tunapata hizo sifa yeah. asante sana uh, majina yangu ni charles ndungu mwalimu wa kilimo makweni na hapa tuko Ward katika nasari ya miche ya maembe katika usimamizi wa makueni fruit Chain, Cooperative society ambao ndio wanazalisha hii miche na wakizalisha wanauzia wakulima hapa kwetu makweni na pia wanauzia wakulima kutoka kitui kutoka tanariva kutoka taitataveta na kajiado hizi ni zile kaunti zimetuzunguka mpaka machakos hapa tunazalisha miche zaidi ya elfu mia mbili katika msimu kwa kila mwaka tunaachilia kwa wakulima miche elfu mia ambao inaenda kwa soko na pia tuna jitihada za kupanua hii nasari iweze kushughulikia watu wengi hata zaidi katika kilimo hiki cha kuzalisha miche tuna mambo matatu ambao tungetaka kuzungumzia siku ya leo moja ikiwa ni mahali ambapo panafaa kwa nasari hiyo nasari sighting ya pili ni ile kujumlisha ule mchanga ama ile, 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 ile mchanga utatumia ili uweze kutoa micha ambao inafaa tunaita soil mixing ama soil preparation na ya tatu ni ile ya ya, ya, ya kushikanisha utatoa wapi mbegu utatoa wapi zile zitatoka ziitwe stocks ile ambao unapachika baadaye uh, ukitafuta science kutoka mahali utatoa na pahali ambapo pameandikishwa pakiwa panafaa jambo la kwanza na muhimu sana katika maendeleo ya nasari ni lile la kuisite kuweka mahali ambapo panafaa Locating anasari, citing anasari. hii ni kusema ya kwamba lazima uangalie unaiweka mahali wapi maji ni muhimu barabara ni muhimu na hata mawasiliano ni muhimu na pia uh, mahali ambapo soko iko ni muhimu sana mambo hayo matatu manne ukiyashikanisha utakuwa umeweka nasari yako mahali panafaa mchanga ambao utatumia utatoka wapi uh, ambao una rotuba tunatumia mchanga ambao tumetoa kwa forest kwa, kwa, kwa msitu na ni kusema ya kwamba huwa una rotuba ambao itafanya ile mbegu umeweka kwa mchanga itoke haraka maji lazima ufululize maji lazima yawe mengi kwa sababu usipoweka maji na ni sehemu ambao ni kame kama hii ya makweni utakausha ile miche na hutakuwa na nafasi ya kutoa kitu upeleke sokoni mahali pa, pa kuwafikia uko wapi barabara ambao unatumia ili ufikie hiyo nasari ungeteka wateja wako wataabike ama wakuje kwa urahisi hii ni kusema ya kwamba lazima uwe na barabara ambao inaelekea ama inaelekeza wateja wako mpaka pale nasari iko na hiyo ni kusema ya kwamba mpaka mawasiliano ya simu network ni muhimu sana kwa sababu utapigiwa simu na kama sehemu yako haina, haina, haina network ya safaricom Airtel ama yeyote nyingine utakuta mawasiliano yako na wateja imekatika hutaweza kuuza e, e, bidhaa zako vizuri na pia mawasiliano yale mengine ni kama advertise, vile uliona pale kwa gate ameweka kibao kutoka kwa barabara ya lami ukielekea machakos ameweka kibao kizuri cha kusema nasari yake iko wapi tulipofika hapa kwa nasari na tulipokuwa tunafika tunaona gate, na hiyo iko na mawasiliano na kwa mteja ya kwamba umefika mahali nasari iko na unapoingia kuna kuna ameweka fence ya kitaalam nzuri haya ni mambo ambayo tunapenda yawe yametiliwa maanani katika nasari zetu kurudia ni kwamba mawasiliano barabara uh, na, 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 na mchanga utatoa wapi barabara utafikia aje maji utatoa wapi na sehemu ambayo umeiweka nasari yako hiyo ni muhimu sana ili uweze ukiwa kwa nasari kutumia nafasi yako na kutoa ile miche ambayo inafaa ile ya pili tulisema na ni muhimu sana ni jinsi ya kuchanganya mchanga wetu ili uweze kutoa media, amba, ama ke, mchanga ambao utasaidia kutoa hiyo miche ikiwa na nguvu kwa sababu nataka kuuza kitu kizuri kitu ambacho ni quality kitu ambacho ni seedlings ambao ziko na afya ukipeleka kwa ukipeleka kwa soko ziko sawa kwa hivyo unaenda msituni soil mchanga ambao unatokana na msitu uko na humans uko na organic matter uko na rotuba ya kutosha alafu unaenda mtoni unachukua mchanga wa mto sand sand river river sand. the river sand unaleta kwa, kwa nasari alafu ya tatu uko na mbolea ambayo imetokana na kuku ama mbuzi umeleta kwa nasari unataka mix unachukua dembe moja ya manyua ama ya mbolea ambao ulitoa kwa kuku ama kwa mbuzi ukachukua debe mbili za mmea za, za mchanga wa msituni forest soil alafu ukachukua debe nne, debe nne za mchanga wa mto haya yote ukachanganya ina, inatoa media ama eh, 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 environment ambayo inastahili kutoa miche ya nguvu ambayo inastahili kutoka kwa nasari ukishaotesha mbegu zako kwa hiyo mchanga hiyo mix itakuwa sawa kabisa na utatoa mali ambayo ni ya maana ya tatu ambayo ni muhimu zaidi ni kwa sababu hii ni certified nursery, certified nursery ni kusema nini nasari nursery ni nasari nursery ambayo imeandikishwa kwa taasisi za serikali ambayo zinafaa taasisi ya kwanza inaitwa kefis. Kefis ikisha aj, uh, ajiri ama andikisha nasari yako ni kumaanisha kwa ya kwamba standad ya material ambayo unatoa kwa hiyo nasari ni standad ya juu sana alafu tuko na crop directorate na pia nao wanaandikisha nasari yako ukiwa umeandikishwa na hizi taasisi mbili za serikali na ikiwa wizara ya kilimo katika county na katika uh, uh, national office nairobi kama wamejua hiyo nasari yako iko wapi jinsi tulivyosema awali ukishai site haya mengine sasa ni yale yanaleta umaarufu wa ile unatoa katika hiyo nasari ya kwanza unatoa hizi mbegu utatoa wapi hizi mbegu ambazo umeotesha kwa mchanga ambao tulimix hapo awali unazitoa kwa shamba ambalo miti, miti inajulikana imetoka kizazi kipi uzazi wa yale maembe yaliyotoa matunda ambao umefinya ume, ume na ukatoa zile mbegu ili uzioteshe inataikana ijulikane umetoa wapi lazima utoe kwa mkulima ambayo shamba lake linajulikana ni aina gani hizo ni katika development ya rootstock. maendeleo ya kutoa rootstock. ile ambao baadaye utakuja upachike na science. alafu science itoe ile variety ambayo unataka hiyo lazima nayo ujue inatoka shamba gani shamba ambayo limekaguliwa varayati ambayo inajulikana ambao si, gonj, si mgonjwa haina wadudu ndio inaitwa ukishaleta zile science katika shana, nasari unashikanisha na hii ambayo uliotesha ikakaa kama mwaka moja mwaka wa pili ukakuja ikiwa unaipachika ukishaipachika itatoa mchi ambao utapeleka sokoni unaweza kuwa na varieties nyingi kama apple kama ngowe boribo yeyote ambayo inafaa katika sehemu unataka katika hii nasari ameotesha varieties nyingi unaweza pata yote ambayo unataka na ni kulingana na pali alitoa zile science